Jihadi nini? Jihadi kwenye lugha ni nini? Aljuhdu ni badhulu aljuhdi walwus'i wattaqa lilusuli ila amri ma. Ni kutumia nguvu zako zote na kutoa bidii yako yote kufikia katika malengo maalumu unayoyataka. Hiyo ndio jihadi. Kwa hivyo ukiwa katika elimu wasoma, ukatoa juhudi zako zote kwa ajili ya kuhakikisha umefaulu kwenye elimu kwa jina la Mwenyezi Mungu, tia nania, kwa sababu sisi kila kitu kitakuwa cha Mungu tukisema anui, sio sala pia iza kwa shetani, si elimu tu. Sala hii tunayosali, kuna sala ya Mungu, kuna na sala ya nani, ya shetani. Lini huwa sala ya Mungu? Wakati ikiwa mukhlisina lahuddin, ni lillahi ta'ala. Zaka, sadaka zitolewa wa Ramadhani, kuna za Mungu, kuna na za shetani. Kwa hivyo kila kitu cha pambanuliwa kwa nia. Ikiwa wewe wasoma elimu na elimu ile unayosoma ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukatoa bidii zako zote na taka yote, wewe uko katika jihadun fi sabilillah, na ni moja katika tafsiri ya aya za jihadi.